إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى حاكيا عن شراب أهل الجنة: ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وهذا عنوان خطبتي اليوم. وأقصد من ختامة المسك أن شهر رمضان ختامه مسك، وأقصد من قوله تعالى: فلذلك فليتنافس المتنافسون، أي يتنافس المسلمون في آخر شهر رمضان، يتنافس فيه المتنافسون لأنه مما يتنافس فيه. ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nimenukuu mstari wa aya uliopo katika sura Al-Mutaffifin, alafu nimejalia ndio anwani ya hutuba yangu. Katika kauli ya Allah tabaraka wa taala akisifia vinywaji vya watu wa peponi, asema khitamuhu misk, hitimisho la hivyo vinywaji wanapokunywa wanapata ladha nzuri ya harufu nzuri ya kinywaji ambayo ni harufu inayofananishwa na miski. Ukichukua miski leo ukiitia kwenye kinywaji kimeharibika ladha na unaweza ukashindwa kunywa. Lakini Allah anapofanya tasbihi kutokana na hivi ambavyo tunavishuhudia ubora wake katika dunia, akafananisha na vile ambavyo anakupa matumaini na matamanio ya kuvipata katika akhera. Maana yake kama vile mtu ambavyo anapata ukuri wa miski akawa bora kwenye kupaka ukuri huo, akawa ananukia vizuri sana, basi hata ladha ya kinywaji ambacho anakunywa mtu wa peponi akapata ladha kama ile mtu anapojisikia, anajisikia huru anapokuwa ananukia harufu ya miski. Sasa hii ndio nimeweka anwani ya hotuba yangu, na nimekusudia kupitia katika khitamuhu misk, maana yake Ramadhani khitamuhu misk. Lakini pale Allah aliposema falidhalika falyatanafasu almutanafisun, nimekusudia tanafasu almuslimuna fi akhir shahr Ramadhan, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatanafasu fihi wasahabatu tanafasu fihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindana, mashindano ya mtu mwenye kushindana, haithu annahu shadda al-izam, alipambana mapambano ambayo alianza kufanya mukaddima wa mapambano hayo kwanza kwa kufunga kikao chake vizuri, ibaratun an dukhuli fil harb. Alipofunga kikao chake barabara, ilikuwa ni ibara ya kuingia kwenye mapambano.
kuingia kwenye vita. وقيل أنه شد الإثارة عبارة عن اعتزال النساء وهو أيضا مسابقة في الخيرات. فمسوما معنا يشد الإثارة فمانا aliivua akaliweka mbali na wake zake, akaacha mambo ya kujishughulisha na ladha za kimwili na ladha za kidunia kwa ajili ya ibada ya Allah tabaraka wa taala. Haya pia ni mapambano, na masahaba walipambana kweli. Katika kipande hiki nimesema falidhalika faliyatanafasil mutanafisun. Naam, kwa nini Allah tabaraka wa taala atenda kitabu misli haula alqawm istahaqqu hadha alqitam؟ فلذلك كما أنه مستحق، لكن هذا الاستحقاق لا يتحقق إلا بالمسابقة. kustahiki kwa kupata kitabu ya nafsi hayaji haya tuwepesi ila kwa musabaqa. Aliposema falidhalika falyatanafasil mutanafisun, baada ya kuwa ameshawathibitishia watapata kinywaji cha pepo ambacho mwisho wake watapata harufu nzuri ya kinywaji, lakini akawataka baada ya hapo falidhalika falyatanafasi almutanafisun, yaliyoko mbele ya Allah hayapatikani kiwepesi. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, lakinahu kana yaqumu fil layl hatta tatawarrama qadamahu. Alikuwa akiswali sala za usiku mpaka miguu yake inaota malengelenge. Aisha ummul radhiyallahu ta'ala anha anamwambia ni nini sasa mapambano haya, wakati ghufira laka ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. قال أولم أكن عبدا شكورا. وكذلك ينبغي أن يكون المؤمن أنه يتعبد لله تنفيذا لأمره ويتعبد لله شكرا لله تبارك وتعالى على أكثر نعم الله تبارك وتعالى عليه. anapambana katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ameamrishwa afanye hivyo, lakini anapambana katika kufanya ibada ya Allah jalla wa ala kwa sababu ya kuonyesha shukrani kwa Allah. Ana neema nyingi, lau kama zingekuwa zinalipiwa na hizi huenda tungeshindwa katika haya. Ayuha kitabuhu misli falidhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah amejalia kuna misimu ya kheri imethibiti fadhila zake ndani yake, lakini akajalia katika mawasimu hizo za khair akhiruhu afdal min awwalihi. Katika mawasimu za khairi akhiruhu afdal min awwaliha, amejalia mawasimu za khairi pamoja na kuwa zimethibiti khair ndani yake, lakini bora inakuwa ni mwishoni mwake, sio mwanzoni mwake. Yaumul jumaa yaumun adhim wa huwa a'zamu ayami al-usbu'. Siku ya Ijumaa ni siku bora, na katika siku bora kabisa katika wiki ni yaumul jumaa. Walakin fi al-jum'ati sa'a fi akhir al-jum'ah law wafiqa al-'abd an yad'u Allah tabaraka wa ta'ala fi lastajaba rabbul alamin du'a. Lau kama mja anawafikiwa katika siku ya Ijumaa katika saa ya mwisho kabisa akaomba dua humo, Allah anamjilia dua yake. Imekuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, faltamisuha fi akhir sa'ati min yawm al-jum'ah, itafuteni nafasi ya kukubaliwa dua katika saa za mwisho kabisa za siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ubora wa Ijumaa, lakini ubora wake zaidi ukawa mwishoni mwa Ijumaa. Salatul layl afdal, swala za usiku anazoswali mja ni bora sana, lakini afdal ma yusalli dhikra 'abd huwa akhir al-layl. Akiswali mja swala za usiku ni katika nuru anayotengeneza katika maisha yake, anatengeneza nuru katika muonekano wake, lakini ubora wa swala za usiku ni zile zinazosaliwa mwishoni mwa usiku kabisa. Vile vile katika siku ya Arafa, miongoni mwa masiku bora ambayo Allah tabaraka wa taala anatangaza msamaha kwa waja wake wote waliosimama katika viwanja vya Arafa, lakini bora ya siku ya Arafa inakuwa mwishoni mwa siku ya Arafa. Vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ni mwezi bora, na ubora wa mwezi wa Ramadhani ni mwishoni mwa Ramadhani. Watu wengi walikusanyika misikitini mwanzoni mwa Ramadhani kwa hamu ya kupokea mwezi wa Ramadhani, alafu katikati wakapururuka, misikiti ikaanza kukosa waumini,
na mwishoni watu wameshughulishwa kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu kwenye mambo ya khairat na mambo ya shaghat na mambo ya munkarat, watu wameshughulishwa kwenye kujiandaa. Lakini khitamuhu misk, utamu wake ni huko mwishoni. Na ndio maana salafuna salih min an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahabati al-kiram kanu yatasabaquna fi akhir ramadan akthar mimma tasabaqu fi awwalihi. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في آخر رمضان ما لا يجتهد في غيره. ubora wa Ramadhani mtume alikuwa anapambana kweli mwezi wa Ramadhani. wakana ajwada ma yakunu hina yalqau Jibril, alikuwa ni mwingi wa khairat anapokutana na Jibril. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu lil khair min ar-rih al-mughtawa, anakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam mbora kwenye khairat, anashindana mpaka na upepo uliotumwa na Allah tabaraka wa taala. Yani kuoka upepo spidi unakwenda na khair anafanya mtume anashinda kwa spidi ya upepo kwenye khair anazofanya. Lakini alikuwa bora zaidi katika huu mwezi wa Ramadhani mwishoni mwa من حيث أنه صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في آخر رمضان. alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kabisa nyumbani kwake. Leo hii kwa wale ambao walitangulia kufunga siku moja na kwa wale waliochelewa kufunga siku moja, leo tunakutana katika siku bora 10 za mwisho. Waliotangulia washaingia, wako tayari kwenye siku 10 za mwisho, na wale waliochelewa magharibi ya leo wanaingia katika 10 la mwisho. Mtume alihama nyumbani, kaacha kitanda chake, kaacha wake zake, amehamia msikitini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ipate listi ya khitamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kuliona hili, baadhi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ista'adana azwaju nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nabii alayhi salatu wasalam lil-i'tikaf. Naye mtume alipotoa na kwenda kwenye itikafu, wake zake walijua ubora wa ibada hii ya itikafu, wakaenda kutaka idhini kwake. Mmoja mmoja katika nyakati tofauti, alikwenda Aisha akaidhinishwa, akakwenda Ummu Salama akaidhinishwa, akaenda fulana wa fulana wakaidhinishwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mu'takafu yake, anageuka nyuma na kuta mahema yamejaa msikitini. Akawauliza, linawafurahisha hili? Mmehata majumba yenu na vitanda vyenu wote ndani ya msikitini? Akupenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam watu kuhama wote wake, nyumba zimebakia tupu. Akavunja itikafu yake ili kuwaondosha wale kina mama. Ilikuwa si wepesi kuambia tokeni, mimi naendelea itikafu. Akaanza kufanya yeye ili kuonyesha kwamba hili jambo mimi naliahirisha mwaka huu. Akaja kufanya kadhaa ya itikafu yake baada ya kuisha Ramadhani katika mwezi wa Shawwal. Kwa mtu ambaye analazimika kufanya itikafu, anatakiwa ikamilishe itikafu hiyo. Kama amedhamiria atafanya itikafu siku 10 za mwisho za Ramadhani, akivunja anatakiwa kufanya kadhaa katika mwezi wa Shawwal. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, hadha zamanu al-i'tikaf. Huu ni wakati katika nyakati za kufanya ibada katika wa huwa mulazama al-masjid lil-ibada. Maana yake ni kulazimiana kubakia msikitini kwa ajili ya ibada, ta'atan billahi wa taqarruban ilayhi subhanahu, kwa ajili ya kwenda kumtii Allah azza wa jalla na kujikurubisha kwake Allah azza wa jalla. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa sallallahu wa sallama ala ad-da'i ila ridwanihi نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نتقي الله تبارك وتعالى، tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na tutambue kwamba kila tulichokuwa nacho ni katika neema zake. Mali tulizo nazo, pumzi tulizo nazo, majumba tulionayo, khairati zote tulizo nazo ni neema ya Allah jalla wa ala, وتحتاج إلى شكره سبحانه. Hivi vyote vinahitaji kumshukuru yeye Allah jalla wa ala, isiwe kikwazo chako cha kufanya khairat ambazo ziko nyingi sana kwenye 10 hili la mwisho, eti kwa sababu wewe una hazina fulani katika dunia
inakushughulisha kwenda kumtii Allah jalla jalaluhu katika mwisho wa Ramadhani. Ikhwan fil iman, al-umra fi Ramadhan ta'dil hajj. Umra inayofanywa katika mwezi wa Ramadhani thawabu zake zinafanana na thawabu za mtu aliyekwenda kuhiji. Mkiona waislamu sehemu mbalimbali wanakwenda kufanya umra mwezi wa Ramadhani, na kuna wengine wanakwenda kufanya umra katika siku hizi 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, hao wanatafuta thawabu za kupata thawabu za kwenda kuhiji hali ya kuwa wamebakia na ibada. Ikhwani fil iman, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika mimi kwa utukufu wangu nimeishusha Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, nini kitakujulisha ni nini huo usiku wa cheo? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku wa lailatul qadri ni khairi na thawabu na malipo makubwa kuliko ibada na taa anayoifanya mja katika miezi 1000. لو وفق العبد لإدراك هذه الليلة المباركة وهو يتعبد لله فيها أنه يوفق لثواب 83 سنة. anawafikiwa mja huyu kwa kukutwa anafanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri, anapata malipo ya miaka 83. Nani hapa kati yetu ana miaka 83? Sijui kama yupo msikitini. Kwa umri wako uliotumia, mambo yote unayofanya ndani yake, bado hujafikisha wakati au kiwango cha thawabu ambacho anakipata mtu katika usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr. Na usiku huo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman kana mutaharriha falyataharraha fil ashri al-awakhir, anayeutafuta usiku huo na autafute katika siku 10 za mwisho za Ramadhani. Na akidan atakayewafikiwa kufanya ibada kwenye 10 lote la mwisho, ana uhakika kupata 100% usiku wa Lailatul Qadr. Falidhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahama kasani, anataka uhakika usiku na sasa ameupata usiku wa Lailatul Qadr. Ukiupata usiku huu, yaliyobakia mengine malizia mwenyewe. Una uhakika wa dhamana miaka mingapi? 83. Akiba hiyo ushaiweka mbele ya Allah, unakwenda kuikuta bila shaka. Lakini katika khitamu misk, miongoni mwa hitimisho za Ramadhani ambapo ni utamu, ili yukuraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo yanapangiliwa mambo yote ya kadari ya Allah ya mwaka mzima, kuanzia siku hiyo mpaka siku kama hiyo mwaka ujao. Arzaq wal maut wal haya was-su'ud wan nuzul, kullu shay'in yufraku fi lailatul qadr. Hesabu ya mwaka mzima inapangiliwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Allah wakati anafanya tafsiri ya hesabu za mwaka, wewe unakuta katika ibada Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, ule mgawanyo wa mwaka mzima unakuja unakukuta huko katika ibada. Ole wako mgawanyo huu kukute katika maasi. Kuna watu wana haya bwana, hata hii 10 ya mwisho hivi wanafanya maasi. Lakini kama sio maasi, usikutwe kwenye lagwi. Watu wanaangaika kutafuta Lailatul Qadr, wanacheza na simu, TikTok, sijui YouTube, sina nini, wapata hasara, umepishana na gari ya mshahara. Lakini katika khitamu hivi Allah amejalia mwishoni kuna furaha katika mwezi wa Ramadhani kwa watu walioruzukiwa kipato kutoa kwa ajili ya zakatul fitri, na kuna furaha kwa wale wasioruzukiwa kipato kutoa zakatul fitri. Tunamaliza kwa furaha, tunamaliza kwa ibada, tunamaliza kwa taa ya Rabbul Alamin, tunamaliza kwa mambo mazuri. Ikhwani fil iman, katika kuonyesha masiku haya ni katika masiku bora na masiku ambayo yana fadhila. Mimi nasikitishwa sana na hali ya kuwa Muislamu mpaka anaondoka duniani lam ya'takifu wala sana, akufanyapo itikafu hata mwaka mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya itikafu, alipoondoka duniani, i'takafna azwajuhu min ba'di, wake zake wakauisha ibada hii ya itikafu baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hata wakina mama pia nao waliuisha ibada ya itikafu, na inajuzu pia mwanamke kufanya itikafu. Ikhwani fil iman, Allah tabaraka wa taala amejalia hitimisho la mwisho la uhai wa mwanadamu ndilo ambalo linazingatiwa. Walikwenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika jihad. Fakana rajulun la yatruku faddan wala shaddan illa tabaahu bisayfihi. Palikuwa kuna jasiri mmoja, kamanda mmoja alikuwa anapambana katika jihadi hiyo, mapambano makubwa ambaye alikuwa hamwachi mtu yoyote katika makafiri, amejitenga pembeni isipokuwa tabaahu bisayfihi, alikuwa akimpata na mkata kichwa. Masahaba wenzake wakasema ma ujriya al-yawm ma ujriya fulan, au ma ujriya al-yawm kama ujriya fulan, hakulipwa mtu leo kama atakavyolipwa mtu fulani. Akasema alayhi salatu wasalama huwa fi an-nar. Subhana rabbiyal azim. Mtume akasemaje? Huyo ni mtu wa motoni. Masahaba wakatuka kutokana na maneno yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumfuatilia yule mtu kujua kulikoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara mbaya kwa mtu yule. Bwana, unapopambana unaua, usidhani kwamba utaua wewe tu utabaki salama. Akawa anapata majeraha, anaumizwa naye, mwisho akajiangalia akajikuta na majeraha mengi mwilini. Alafu yule jasiri wa vita akaona ujasiri gani mimi na majeraha kiasi, akachukua upanga wake ule kwenye mshikio wa upanga akawakuta chini ardhini, na kule kwenye makali ya panga akakita katikati ya chembe yake, alafu akajivesha lile panga. Akajua kuna mtu anamfuatilia kuhakiki maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa binadamu. Alipomuona kajua, katoka mbio yule bwana mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia subhanallah, hada annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe kweli ni mtume wao. Hajua yule bwana, akamwambia innal abda la ya'malu bi'amali ahli aljanna fi ma yabdu 'ala an-nas wa huwa min ahli an-nar. Kuna mtu hutenda matendo yanayoonekana kwenye macho ya watu ni matendo ya watu wa peponi, hakika yake huyo ni mtu wa motoni na kinyume chake. Kuna mtu huwa anatenda matendo ambayo dhahiri ya macho ya watu wanaona huyu hayuko salama, ataangalia tu, lakini mwishoni mwake anakuwa ni mtu wa peponi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam innamal a'malu bil khawatim, hakika si vinginevyo. Adatu hasri inadhibiti maana, si vinginevyo, hakika matendo yanazingatiwa mwishoni mwake. Enyi mnaofikiria kuhama misikitini mwishoni mwa Ramadhani, matendo yanazingatiwa mwishoni mwake. Usibomoe uzuri wako uliofanya mwanzoni mwa Ramadhani kwa kuharibu mwishoni mwake. Innamal a'malu bil khawatim, matendo yanazingatiwa kule mwishoni. Yawezekana ukatenda uzuri mno mwanzoni, ukafanya kila ambacho kinahitajika kufanywa mwanzoni, alafu mwishoni kwa umechoka, ukaona mimi kiwango hiki nilichokifanya kinatosha. Mmeona hawa salafu salih walipokuwa wanapambana mwishoni mwa Ramadhani, mwishoni mwa Ramadhani walipambana zaidi kwa sababu walikuwa wanataka hii kitamu ambayo ndiyo iliyokuwa bora. Mazingatio yanazingatiwa mwishoni, sio mwanzoni. Sasa tutengeneze mwisho mzuri wa Ramadhani. Ramadhani inaondoka. Lau kama tungeandika majina ya watu wote ambao tuko sasa hivi hapa msikitini, alafu majina haya tuwaike Ramadhani ijayo, tuache wale waliosafiri, tujalie wote wapo. Je, majina yote tutatia tiki ya hudhur yote? Wengine watakuwa makaburini tayari. Ramadhani hii inawezekana ya kwangu mimi mzungukaji kabla kwa wewe, ndio akhiru Ramadhani. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يكون أفضل رمضان شمس، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يكون رمضانكم هذا أفضل رمضان لقيتم بالله عز وجل. Yawezekana Ramadhani hii ndio ya mwisho, kumi lako la mwisho la Ramadhani linawezekana likawa ndio hili la mwisho, kwa sababu hata tumetolewa nao mwaka jana hapa tunaona msikiti mwaka jana hawapo wote.
tayari wapo katika makaburi. Na nimalizie kwa kusema tunatakiwa tuliopewa ziada ya umri tuwashinde wale ambao wana upungufu wa umri. Nimeeleweka maana? Hii ziada kuanzia leo mpaka mwisho wa Ramadhani, mpaka muda mwingine uondoke duniani, nenda kawashinde waliokuwa wamekufa leo, waliokufa jana, waliokufa juzi na juzi kwa matendo, kwa sababu umepewa ziada nini ya umri wa kuwekeza humo. Lakini ukienda akhera ukawa umeshindwa na watu ambao kwa miaka 5 iliyopita, wewe ni hasara. Wujudu kawaadamuka sawa. Nasallallahu tabaraka wa taala an yahdiyana sawa as-sabil. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.